Ndugu zangu viongozi walioko hapa, watu wa Lamu, kama nilivyotangulia kusema, leo ni fursa adhima katika masala haya na mazungumzo haya yaliyoko hapa leo. Kwa kweli mengi yamechangiwa. Kunao yale yaliyochangiwa kwa masikitiko na kunao yale yaliyochangiwa kwa furaha. Lakini ukweli ni kwamba yale tunazungumza hapa leo na yaliyotuleta leo hapa ni mambo ya furaha. Lakini ikiwa ni mambo ya furaha, kwa nini iwe ni masikitiko? Ni furaha kwa sababu ni maendeleo yanakuja hapa na mkauti na ni miradi mikubwa mikubwa ambayo tunaiona. Lakini swala la hapa iweje kwamba furaha hii iwe ni masikitiko kwa watu wa Lamu kaunti kupitia kwa vyombo vya habari na kupitia kwa kila njia ya mawasiliano kuonekana watu wa Lamu bado wana masikitiko, bali ya kwamba wengineo wanawivu kwa nini project kama hizi za Lamu? Kwa sababu hii si project ndogo, hata watu wa Mombasa leo kwamba wanawivu kwa sababu zile meli zitakazokuja hapa Lamu haziwezi kwenda Mombasa. Kwa tayari ni neema kubwa hii Mwenyezi Mungu tayari ametupatia. Lakini kuna matatizo ambayo tunayaona tukiwa kama jamii ambao tunayashuhudia haya, tukiwa kama viongozi ambao tunayashuhudia haya. Kesho tutakuwa ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa vizazi vijavyo. Na niposa kwamba wengine wamekuwa wakali, wengine wamekuwa na hisia tofauti. Na ndugu zetu hawa leo wako hapa kama ndugu yangu Fahadi kuzungumza, hawa wameletwa tu kama wawakilishi. Na huu ndio utaratibu umekuwa katika mipangilio kama hii. Mimi niko kwa serikali na naiunga serikali mkono kwa juhudi zake katika masuala ya projects ambazo zinafanya hapa Lamu County na kwingineko. Lakini kuna mambo ambayo tukiwa kama viongozi hatuwezi kukubaliana nayo. Na mambo yenyewe yamejitokeza katika hapa mazungumzo ya hapa ni kuhusiana na utaratibu unaochukuliwa, utaratibu unaoendelea juu ya mradi huu. Tunajua mradi upo kafaidi watu, lakini vile vile tunataka kusema kuiambia serikali kwamba mradi huu mbali kwamba ni wa faida kwetu, lakini saa hizi waonekana kwamba ni wa madhara kwetu. Hili watu wa serikali walifahamu. Na tatizo sio kwamba pengine kuna tatizo lingine lolote. Tatizo ni kule kwamba wahusika wanaoendesha jambo hili hawajakuwa na mwongozo mwafaka wa kuhakikisha wamefuata utaratibu wa katiba. Haya yanazungumzwa na wananchi hapa si maoni yao. Haya ni utaratibu wa katiba inavyosema. Huwezi kuleta maendeleo ama mradi kwa jamii bila kuwashirikisha kikamilifu. Kwa nini leo watu hawa waseme hatujashirikishwa na wao wameshirikishwa? Haiwezekani. Kwa nini leo ifike to the advanced stage kwamba koti leo mwezi wa 9 mwezi wa 6 samahani the first band inaanza na watu bado wanalalamika? Mambo madogo sana ambayo mmekosea kuyafuatilia. Ya mdogo ni community involvement and engagement. Mmekuwa mkija mara mara kwa mara hapa katika masuala haya yote. Lakini unataka kuniambia kwamba hawa watu ni warongo, nyinyi ndio wa kweli katika kushiriki katika community involvement and engagement? Hawezi kuwa ni warongo kwa sababu wanashirikishwa katika masuala yenu. Na inahani wao wasema hawashirikishi. Ela utaratibu mnaochukua katika kushirikisha sio. Ama namna mnaoendesha katika kuengage sivyo. Hawawezi kulalamika ikiwa ni kweli wao wanashirikishwa kikamilifu katika masuala haya. Limetoka swala la ardhi hapa ndugu zangu. Kuna bwana amesema initially ilikuwa sijui ni ngapi, ni 1.3. Ni ngapi? 300, si ndio? 1.3, sasa hivi 70. Sasa mambo kama haya si mambo ya siri. Wakati mheshimiwa Mwai Kibaki alikuja
pale shambrani pale. Baada ya kufanya research kwamba hapa patafaa kuwe na port ambayo ita serve three countries, lakini nilifahamika vizuri kwamba hapa ni kwa wenyewe, ni kwa watu wa Lamu, hii ardhi ni ya ina wenyewe, na ndiposa wakakubali kufanya mipangilio na kuunda kamati vipi ile ardhi itakuwa sawa baada ya mazungumzo na kamati aloelezea ndugu yangu wa Felafabili. Mazungumzo yakaendelea, ardhi ikapatikana, watu wakalipwa walolipwa. Sasa swala laja, kwa nini walolipwa ni kidogo na ardhi iliyochukuliwa ni nyingi? Kwa nini lije swala hili? Hili ni kutokana na yale yale moja, nataka niwaambie ndugu zangu, ni udhaifu wa ushirikiano wa viongozi kweli. Kabla hatujawalaumu hao, huu ni udhaifu wa ushirikiano wa viongozi, kwa sababu aliyefanya haya ni chairman wa National Land Commission, si mwingine. Na hivi ninamwambia mpaka katika hii ni kwamba bwana huyu amechukua ardhi ya Lapset ambayo tunaita sisi Kililanga, ameichanganya na Kwasasi yote, ndio ametoa hii title. Huku tukijua wa Kwasasi wameachishwa mashamba yao, watu wameacha ukulima, wakijua kwamba serikali itawalipa, na kumbe serikali ishatoa title deed, watu hawajalipwa mpaka sasa. Sasa mambo kama haya yanatia chuki katika roho za watu. Ingekuwa ni vyema wakati wewe wafanya hivi kuja kwa wananchi, maana sisi badala kutoa title moja ya Kililanga tutoa yote hii, na nyinyi tunawaigiza, lakini hii ni mali yenu na nyinyi ni haya. Ndugu zangu, lakini mimi nataka niseme udhaifu mkubwa umekuwa katika uongozi, kwa sababu ardhi za county, ardhi zilizoko katika every county ziko chini ya county. Sasa haya ndio matatizo, ule udhaifu wa kutokuwa na umoja wetu. Ndiyo leo tunazungumza haya ambao hatupasi kuzungumza haya, kwa sababu hakuna title deed itatoka Lamu County bila county kujua, saa hizi bila Fahima kujua. Lakini hapo walikuwako, sijui ni kwa nini ilitoka na hakuna anayejua kwamba title ilitoka na wao ndio walikuwa mamlakani. Kwa sababu huu ndio udhaifu ambao tuko nao, kwa sababu hatuwezi kutembea na jambo lolote. Na hawa ndugu zangu, ndugu zetu, wautumia udhaifu wetu kwa sababu ya haya. Ule udhaifu wetu ndio wanaotumia hawa kwa sababu ya haya yote tunazungumza. Tatizo lingine limezungumzwa hapa ni masuala ya compensation of fishermen. Ndugu zangu, leo nasikitika pakubwa, nimesahau miaka minne last election, nilichaguliwa 2013 to 2017. Compensation haiwezi kupita moja kwa moja mpaka ipite account, kwa sababu masuala ya fisheries yalikuwa devolve, wala hawajui wajue. Kwa hivyo hata hawa wakitaka kulipa, hawalipi moja kwa moja, wanafanya consultations na county. Na kwa masikitiko makubwa ndugu zangu, wacha niwaambie kweli, nyinyi wavuvi mlipewa forms na watu wa county, mkabalizani mtalipwa bila consultation yoyote na mkajaza. Niliingia kwa media nikawakataza msijaze. Mwajaza nini ndugu zangu, na hamjui unachojaza? Wewe wajaza form, kesho utapewa 5,000, lakini waachishwa kufanya uvuvi kwa miaka 10-20. Umelipwa nini? Niliingia kwa media nikasema msijaze ndugu zangu, we need to sit down as leaders, we engage hawa watu, tujue hawa hizi fomu ni za nini, hawa wavuvi walikuwa nini ndugu zangu. Hayakufanyika, watu wakaitwa fomu, na kwa bahati nzuri ya mabaya, hata watu wakunda pia vijana hizo fomu. Sio wavuvi peke yake. Serikali ilipata list, ilipata wavuvi, watu wakunda, ikapata sijui wakulima, watu wakaitwa fomu hizo. Haya mambo yamekuwa hapa. Na hakukuwa na any consultation. Ndiposa nikasema ni muhimu, as much tukitaka kutembea na masuala ya kujitetea, kitu cha kwanza ni umoja wetu. Hawa hawawezi kufanya lolote ikiwa we stand with our unity. Ndugu zangu,
yakizungumzwa masuala ya local empowerment. Ujira wetu, mchina amepewa kazi aliyopewa, lakini ukifuata mchina akwambia wewe mbona unaandika watu wako zetu, mchina hapa haijui la anaongea deni ni majibu anajibu ataka na shangaa, yani ni kama kwamba watu wenu hawawezi kufanya kazi hizi. Sasa swali ni je, yule mchina alijuaje kama watu wetu hawawezi kufanya kazi hizi? Ndugu zangu, nani nyinyi? Ushaelewa? Na kuna hata siku moja kwamba kumetangazwa kwamba kuna kazi kwa mchina, na leo kwamba kupatikana proper announcement kwamba kuna kazi kwa mchina either hii ama ile. Na hakika watu wanajaa pale. Lakini yule mchina yuko pale, ashapewa signal na hao hao wao kwamba hao hawawezi kufanya kazi hizi. Haya ndio matatizo ambayo tuko nayo, lakini we want to tell the government and the government wanajua vizuri kwamba any local contractor akienda mahali that is hiyo iko kwa sheria na katiba, lazima awaengage local katika kufanya kazi. Lakini matatizo huja sisi kwa sisi, mtu kudondea kakulepea mwili hani msangu masala haya. Sitaki ya maiziki hapa. Nataka mwakikishe mumewaita viongozi wote wala mkauti. Mumeonyesha haya, mumeonyesha. Na viongozi wawapatie zile request zao officially, sio kwamba tulienda na kata zenu za kusema tulienda Mwanarafa na hivi, we want it to be done officially kwa sababu our county ni lazima saa hizi it is at early stage kujua tunapata nini katika mradi huu kupita kwa county na sio kupita kwako kama kiongozi. Because leo mimi ni kiongozi, kesho mwingine nikichukua kwa mwingine. So we need county inapata vipi in writing kwamba mradi huko na county inapata nini katika mradi huu, na sio mheshimiwa Sharifu au mheshimiwa Sota. So we need this meeting officially in a formal way pamoja na viongozi wote wa county kudiscuss yale yote ambayo yametukuka katika swali hili. Hata revenue awali kama Turkana alivyopata. Kuna swala hapa la masuala ya advertisement mliofanya ya kazi. We are not requesting, we are demanding. At any circumstances, wale ma manager mliochagua should be somebody from Lamu hata kama ni floor. Hizo qualification mutakusoko, they have experience, wanajua kwa nini. Lakini musituletee somebody from nowhere, musema tunadvertise na watuwezo. Anybody from Lamu, ambaye ame apply, we are demanding. As leaders, we will not accept any incoming ambao mutakuchagua awe si mtu kutoka Lamu. Chane tukikontrol. Udhaifu mkubwa ndugu zangu uliopo ni kwamba ni hasara kubwa ama itakuwa ni uzito mkubwa meli wakati ya pita, chombo cha Tanga itapita, itakuwa huwezi kukontrol. Kwa sababu tunajua safari zetu upepo kako ubisi huku, ubisi huku, ubisi kule, ndio maana hawa they came with the policy kusubiri kiasi ya saa moja. Kwa sababu wanajua zile safari na meli yake huwezi kuokoa. Lakini tunasema hatutaki chombo chochote ambacho kiko Lamu tuhakikishe kwa kupitia kwenu lazima wamepewa mashine, wakati wakipita hapa wapita na mashine na kutataka. Kwa sababu chombo kikiwa na mashine ile nyuma hauna haja ya kontroli kwa upepo. Unasubiri meli inapita kama vile channel ya Mombasa meli. Meli wakati feri itakapita na meli yaje ya feri ya simama. Itapita meli alafu feri ya enda. Lakini kwa sababu ya usafiri wa Tanga itakuwa ni ngumu kontroli hii. Lazima tuhakikishe kwamba vyombo vyote vilikuwa registered ambao havina mashini kupitia kwa department ya mimi ya maritime na GBL. Nyinyi mwapatie zile mashini za kuweza kusafiri hapa pale. Mbali ya zile program zenu za wafanyao fishermen, vipi mtawaipa kwenda kufanya uvyonzo? Tusilegeane mzaa.
wakianza program zao za meli kuingia. Mimi nilikuwa nikizungumza hivi na nazungumza hivi, mvuvi wao hakutokuwa na uvuvi tena hapa. Usijidanganye ndugu yangu, kama kiongozi wa uvuvi, kwa sababu wewe usubiri meli ipite kwenye mfano ile meli uende kwenye mapapa. Ndugu yangu, kwa mjui, hakuna meli inayoingia bahari bila kufuata transporti kubwa, mapapa na vinginevyo. Ndio maana leo kuna kamba wengi sana pale China likuwa, lakini nenda na kodi uangalie kama ni chumbuni, nenda umeona. Kwa hiyo hizi meli zote zikifika hapa, the whole area hii itakuwa affected, kwa sababu wale samaki wakubwa ambao wanaafekta uvuvi watakuwa wanaingia. Sababu samaki itakuwa imefuata meli huko na ataingia hapa na hajui na wapi amefuata meli tu. Sasa kila hapo mwana mvuvi, so madhara yatakuwa ni mengi sana katika swala hili. Kwa hivyo tusitarajie mvuvi huyo kwamba wewe utamcompensate shilingi 5,000, haiwezekani. Ni lazima wapate compensation za kisawasawa, ama ni lazima kukifanywa program hiyo unaosema nini ya kupata boti kubwa. Si wavuvi 10 shilingi, hawa wako takriban zaidi ya 2,000-3,000. Kwa hivyo utanunua boti ngapi za kuwapatia watu 2,000-5,000? So uchumi wa Lamu ni uvuvi, na takriban watu wote ni wavuvi. Kwa hivyo we need proper consultation na wahusika wakuu wavuvi. Sio kwamba nyinyi watu wakae Nairobi na kwingineko waje waseme tutawafanya hivi. No, mtakuwa bado hamjasuluhisha matatizo ya watu wa Lamu. Ndugu zangu, masala ya scholarships, tunashukuru kwamba mlianza masala ya scholarship, na kama ilivyozungumzwa, matatizo yalikuwa senti. Iliingia 2017, siasa zikaingia, na wajua nini, mkawa naibate pesa zenu, mkawa mpewe zafanywa siasa, mambo ya IEC na kadhalika. Lakini I want to tell you now, you have the money now. Sahizi mko na pesa. We need the program ya scholarship ile iliyobaki watoto 600-700. With immediate effect, mukae na wahusika, vijana waende wakasome. Don't expect us to involve ourselves or engage ourselves katika masuala ya kufanya kazi lakini ikiwa hamtoipower watoto wetu kupitia kuwasomesha, kwa sababu it is known by everywhere in this world kwamba vijana wetu hawasomi. Tatizo ni masuala ya fees na kadhalika, kwa sababu ya uchumi wetu. Kwa hivyo we need that commitment with immediate effect. Let us by May intern watoto waanze kuchukuliwa na wasomeshwe. Mzangu, mimi nataka nimalizie kwa kuwashukuru ni pakubwa na kuambieni ya kwamba haya yote hayawezi kufanyika bila kushirikiana, kwa sababu sisi kama viongozi tuna majukumu yetu, nyinyi kama jamii mna majukumu yenu, na sisi kama nilivyozungumzwa na viongozi wenzangu kwamba tuko tayari wakati wote kusaidiana, kwa sababu sio kwa sababu mimi na wewe ndugu zangu. Hawa wazungumza habari ya board ni next the vision 2030 safula hakuna nekoka matapata kwenu. Lakini wale watakuweko watakuwa wanijuliza 2015, 2014, 2010 ilianza, tulikuwa na kina nani waliotupangia mambo yetu. Kwa hivyo tutakuwa ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Let us keep our political differences kando, ndugu zangu, maanake hapa saa zote ni siasa, ni siasa. Tuwacheni siasa kando, naomba tena ndugu zangu. Tuwacheni siasa kando, yule aliyoko mamlakani saa hizi tumtumie atake asitake, kwa sababu ya jamii yetu, kwa sababu ya future. Na hapo ndipo mahali tunapofeli. Hawa mabwana wakituona namna hii kuanza kututumia kwa sababu ya hilo. Kwa hivyo mimi nataka nikome hapa kwa kuwashukuruni pakubwa, na kuwashukuru hawa ndugu zetu waliokuja hapa kutuonyesha haya mazuri waliotuonyesha. Lakini kwa masikitiko makubwa nataka kuambia, mpaka saa hizi mazuri yote haya waliotuonyesha ni kama mfano mliofunga nyama hapa kando kwa China waipate na kuingia. Tumeiona kama ni chakula umejifunga hapa juu, lakini hakuna hata mmoja anayefurahi kwa hiyo kupata hapa. Kwa hivyo tutaka kukitayarisha kila mmoja akipate na afurahie. Asante na Mungu awabariki.